Ushawahi kufanya kazi kwa nguvu zote, ukajinyima mpaka usingizi, lakini matokeo unayopata hayalingani kabisa na jasho lako? Tatizo sio gundu, tatizo ni mpangilio wako. Kuna ndoo 5 kwenye maisha ya kila binadamu. Ukijaribu kujaza ndoo ya 4 kabla ya ndoo ya kwanza, na kuhakikishia utapoteza miaka yako 10, 20 au hata maisha yako yote ukihangaika bila matokeo. Kwenye video hii ninaenda kukupasulia siri nzito kutoka kwenye kitabu maarufu duniani cha The Diary of a CEO kilichoandikwa na bilionea Steven Bartlett. Sheria namba 1 ya kitabu hiki inaenda kubadilisha kabisa namna unavyotafuta pesa kuanzia leo. Kama umekuwa ukikwama, usikate tamaa bado. Angalia video hii mpaka mwisho, kwa sababu ndoo ya 3 na ya 5 ndizo zitakazokupa utajiri wa kudumu. Baki hapo hapo. Steven Bartlett anasema hivi: watu wengi wanakimbilia kutafuta pesa kabla ya kujijenga wenyewe. Matokeo yake, maisha yakiwapiga mtihani kidogo tu, wanaanguka na kupoteza kila kitu. Fikiria hili: ukimpa maskini shilingi milioni 100 leo, asilimia kubwa baada ya miaka 3 atakuwa maskini kuliko alivyokuwa mwanzo. Lakini mchukue bilionea, mnyang'anye kila kitu, muache akiwa hana hata shilingi, baada ya miaka 2 atakuwa milionea tena. Kwa nini? Kwa sababu bilionea hakuanza kujaza ndoo ya pesa. Alianza na ndoo ya kwanza, maarifa. Hapa ndipo watu wengi wanapofeli. Wanasema sina mtaji. Ukweli ni kwamba huna maarifa. Kila ghorofa unaloliona linaanza na ramani kichwani. Maarifa ndiyo ramani yako. Kama husomi vitabu, kama husikilizi podcast, kama hutazami video zenye kuelimisha kama hii, unategemea nini? Ubongo wako unalishwa nini kila siku? Udaku, malumbano mitandaoni? Mtu asiye na maarifa anaishi kwa kubahatisha, lakini mtu mwenye maarifa anaishi kwa mahesabu. Jaza ndoo yako ya maarifa kwanza. Lakini hapa kuna siri ya pili. Unaweza ukawa na maarifa mengi sana, ukawa umesoma vitabu 100, una madigrii yako, lakini bado ukawa huna hela ya kula. Kwa nini? Kwa sababu maarifa peke yake ni sawa na kuwa na gari zuri ambalo halina mafuta. Ili maarifa ya kufae, lazima uyapeleke kwenye ndoo ya pili, ujuzi. Ujuzi ni kile kitendo cha kubadilisha yale unayoyajua kuwa kitu kinachoweza kutatua shida za watu na watu wakakulipa. Kujua jinsi biashara inavyofanya kazi ni maarifa, lakini kuweza kushawishi mteja anunue bidhaa yako ni ujuzi. Kujua kuhusu kompyuta ni maarifa, lakini kuweza kutengeneza website ni ujuzi. Ujuzi hauji kwa kusoma tu, unakuja kwa kufanya, kukosea, kurekebisha na kurudia tena. Kujenga ujuzi kunauma, kunachosha na kunahitaji subira. Ndiyo maana watu wavivu wanakata tamaa hapa na kuanza kulalamika maisha magumu. Lakini nikwambie kitu, ujuzi ni kitu pekee duniani ambacho mwizi hawezi kukuibia. Hata nchi ipatwe na vita, ujuzi wako uko ndani yako. Tafuta ujuzi. Sasa una maarifa na una ujuzi mzuri sana. Una bidhaa nzuri au unatoa huduma nzuri kuliko wote mtaani kwako. Lakini mbona bado hutoboi? Mbona bado upo pale pale? Hapa ndipo tunafunua ndoo ya 3, mtandao wa watu. Watu wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Wanakudanganya. Elimu inakupa tu kufuli, lakini watu ndio funguo za fursa. Fursa hazitembei barabarani. Fursa zipo mikononi mwa watu. Pesa unayoitafuta wewe iko kwenye mifuko ya watu wengine. Kama wewe ni fundi mzuri lakini hakuna anayekujua, utakufa maskini na kipaji chako. Unaanza kujenga mtandao wako vipi? Sio kwa kuomba hela kwa watu, ni kwa kujenga mahusiano. Ni kuwa na thamani, kujulikana kwa watu sahihi, kuwasaidia wengine na kujiweka kwenye mazingira ambayo watu wanaweza kuona kile unachokifanya. Kumbuka hii sentensi maisha yako yote. Sio muhimu unajua nini, muhimu ni nani anakujua wewe. Ukijaza hii ndoo ya 3, milango itaanza kufunguka yenyewe kwa kasi ambayo hutaamini. Sikiliza kwa makini sana hapa. Hii ndiyo sehemu ambayo inaharibu maisha ya vijana wengi leo. 90% ya watu wanapoanza maisha wanakimbilia moja kwa moja kujaza hii ndoo ya 4, rasilimali. Watu wanaamka asubuhi na kujiuliza, nitapataje pesa leo? Nitapataje gari? Nitajengaje nyumba? Wanakimbilia pesa kabla hawana maarifa, hawana ujuzi na hawana mtandao wa watu.
Ni sawa na kutaka kujenga bati angani bila kuweka msingi na kuta. Utaanguka vibaya sana. Ndio maana vijana wanaingia kwenye kamari, utapeli au kutafuta njia za mkato za kutoboa haraka. Matokeo yake, pesa inakuja, kisha inapotea kama upepo. Steven Bartlett anasema wazi, huwezi kutafuta pesa kwa nguvu. Pesa ni matokeo. Pesa ni kivuli chako. Ukiwa na maarifa, ujuzi na mtandao wa watu, pesa itakufuata yenyewe kama sumaku. Usiifukuze pesa, jifanye kuwa mtu ambaye pesa inamtaka. Mwisho kabisa, ukishajaza ndoo zote 4, inakuja ile ndoo ya kifalme, ndoo ya 5, sifa. Hii ndiyo ndoo yenye nguvu kuliko zote na inachukua muda mrefu zaidi kuijaza. Sifa inamaanisha uaminifu, ni chapa yako. Wakati jina lako linapotajwa kwenye chumba ambacho haupo, watu wanasema nini? Je, wanasema huyu jamaa ni mtapeli, msanii au mvivu? Au wanasema huyu jamaa ni mchapakazi, mwaminifu na anajua anachokifanya? Sifa yako ikishajengeka, hutatahiji tena kuomba kazi. Kazi zitakuomba wewe. Hutatahiji kutafuta wawekezaji, watakutafuta wenyewe. Pesa inafuata uaminifu. Jenga sifa yako, ilinde kwa maisha yako yote, kwa sababu ikimwagika, kuiokota ni kazi ngumu sana. Mafanikio sio bahati nasibu, ni mfumo. Ukifuata mpangilio huu, maarifa, ujuzi, mtandao, rasilimali na mwisho sifa, hakuna kitakachokuzuia kutoboa kwenye haya maisha. Sasa niambie ukweli, ukiwa unajiangalia wewe binafsi, umekuwa ukikimbilia ndoo ipi? Na leo umeamua kuanza kujaza ndoo ipi kwanza? Shuka hapo kwenye comments na uandike, nitaanza na ndoo ya. Nataka nisome komenti yako na nikupe moyo. Kama video hii imekufungua akili, usiondoke bila kulike na kusubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya. Sheria ya pili kutoka kwenye kitabu hiki inakuja kwenye video ijayo, na nakuhakikishia hupaswi kuikosa. Kumbuka, usikimbilie pesa, jenga kwanza mtu ambaye pesa inamfuata. Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video ijayo. Peace.